Bwana. Baba wa mbinguni, tunakuja kwako kwa jina la Yesu. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa mwaminifu, mwingi wa rehema kwetu. Kutoka asubuhi tumeona uaminifu wako na hata wema wako tumeshuhudia. Tunapoenda kushiriki neno la Bwana, Jehova, naomba likawe la baraka kwa kila moja. Nifanye wa baraka kwa watu wako, na nina imani kwamba utawabariki, utawatenda mema na utawainua kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Mahali ulipo adhuri ya leo, niko na neno la kukuhimiza, la kukutia moyo na kuinua imani yako. Nimesema ya kwamba na ubiri ya kwamba Yesu wetu anaponya. Na nasoma kitabu cha Bwana ama neno la Mungu kutoka kwa Luka mtakatifu, kifungu cha 8 mstari wa 43 hadi wa 48. Na nitasoma tu kwa haraka, naamini utanifuatilia, na kama uko na Biblia pia utafungua tukaweze kusoma pamoja mahali ulipo. Biblia inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, alisipata na waganga asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake, akamgusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kukakoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu amenigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitilika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyopona mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Haleluya. Neno la nguvu, neno la kutuinua, neno ambalo linaweza kututenda mema kwa kila moja ambaye atakaliamini. Maandiko inasema kulikuwa na mwanamke mmoja, shida yake ilikuwa ya kutokwa na damu kila wakati. Miaka 12 ndivyo maandiko inavyosema. Akawa ameugua mwili wake, na maandiko inasema pesa yake, mali yake alikuwa anapeleka kwa waganga, pengine anapeleka kwa mtu yule anafikiria atamsaidia, pengine anaenda kutafuta mashauri. Miaka ni 12, pesa zake akiwa anazitumia vile, ama vitu vyake vile alikuwa navyo akawa akivitumia kwa jinsi hiyo ya kupoteza, ya kupeana, akitumainia ya kwamba uponyaji uko kwa waganga ama uko kwa watu. Lakini nataka kusema aje, mpendwa, mchana wa leo, katika hali ambayo tunazokumba siku zote, ama katika mambo ambayo tunaona ni magumu kwetu, msaada wetu uko kwa Kristo Yesu. Huyu mama hakuwa amepata ufunuo. Huyu kwa mama hakuwa anajua mpaka alipomsikia matendo ya Kristo Yesu, na akasema leo naenda mahali Yesu anahubiri, na akasema atafuata watu. Na maandiko inasema ya kwamba akaenda nyuma yake na akagusa pindo lake la nguo, na mara pale akapona. Nataka kusemaje, mpendwa na msikilizaji, ni kwamba kuna kuamua. Hali ambao unapitia kama ya huyu mama, ilichukua miaka mingi, ilichukua pesa zake nyingi, ikachukua mali yake nyingi, lakini wakati alipoamua ya kwamba naenda mahali Yesu alipo na nimuguse, mimi nitapona. Nataka kukuambia haje, mpendwa msikilizaji, ndugu na dada, ni kwamba ni lazima uamue, ni lazima ukasirike na hiyo hali, ni lazima useme nitaamuka na nitaenda. Lazima utengeneze na kujenga imani yako. Yule mama angekaa nyumbani angepata muujiza. Yule mama angelala kwa kitanda
angepata ule muujiza. Yule mama angejiusuru, angepata muujiza. Lakini yule mama hiyo siku akasema, nimechoka na hii hali. Pendo nataka kusemaje? Ni hali uchoke na hiyo hali na kusumbua. Ni heri uone umefika mwisho. Ni heri ujue ya kwamba Mungu wetu anaweza. Na alipochoka na ile hali ya kupeleka pesa zake kwa waganga, akipeleka mali yake kwa mahali ambapo hakuna msaada, ndio akaazimia kutoka kwa moyo wake. Na mchana wa leo nataka kukuambia aje. Mpendo, huenda ikawa hiyo hali sio ya kuvunja damu, lakini kuna hali zinatukumba katika maisha yetu. Pengine zimechukua miaka mingi kuliko hata miaka 12. Pengine zimechukua miaka 5 lakini ni uchungu. Zimechukua hata miezi lakini ni uchungu, ni aibu. Huyu mama alipitia aibu. Naamini watu walikuwa wanamchekelea. Naamini watu walikuwa wanajitenga na yeye kwa sababu saa nyingine pengine angenuka, pengine hawezi keti. Kwa hivyo watu walikuwa pengine wakimtoroka kulingana na mawazo ya mwanadamu. Lakini wacha nikwambie ndugu na dada, huyu mama alipoamua akasema, hii hali nimechoka na hii hali. Nimechoka na hii aibu. Nimechoka na hii shida. Nimechoka na kuchekelewa. Nimechoka na kutengwa. Ndipo akaamua ya kwamba leo naenda kumuona Kristo Yesu. Na mpendo, acha nikwambie, huyu mama alikuwa na imani kiasi ya kwamba alikuwa anasema, si lazima nifanywe mambo mengi. Wewe ukienda kwa mganga kuna mambo unafanywa mambo mengi. Lakini alisema tu leo, sitaki mambo mengi. Nataka tu kugusa pindo la Yesu Kristo. Ili ni pindo la nguo. Yaani kasehemu ya nguo tu. Na akaamini kutoka kwa moyo wake, nikigusa nitapona. Na mpendo, acha nikwambie, umati ulikuwa mwingi. Watu walikuwa nasukumana pale. Wengi walikuwa na miujiza pale. Naamini hata wengi waligusa. Lakini huyu mama alimugusa. Ni kwa sababu yeye alikuwa amefika mwisho. Ni kwa sababu yeye alikuwa amesema nitaishi. Kusema ya kwamba hii hali itaniua. Kuna watu wakiwa na shida. Wewe unaonanga kila wakati shida itaniondoa duniani. Wewe unainua shida mpaka unakaa kama unaabudu shida. Yule mama alisema tu, ni kugusa pindo la Yesu na mimi nitapona leo. Hii aibu itaondoka. Hii machozi itakoma katika jina la Yesu Kristo. Nataka kukuambiaje mpendwa msikilizaji? Fika mahali ya kwamba umefika mwisho na hiyo hali. Fika mahali ya kwamba unaweza jiamulia wewe mwenyewe. Fika mahali ya kwamba usimame na uende mahali msaada wako upo. Fika mahali utasema, sijali nani ako mbele yangu wala nyuma yangu. Huyu mama hakujali wanafunzi. Huyu mama hakujali protokoli ya kila aina. Alisema nitamgusa tu, na akasema kwa moyo wake. Pendo, unapoamua kutoka kwa moyo wako, hata Mungu huona. Hata Mungu angalia hiyo imani. Huyu mama alikuwa amesema hiyo siku lazima nipone. Lazima nitendewe. Chana wa leo nataka kukwambia wewe ambao unanisikiza, hiyo hali choka nayo. Na uinue imani yako katika Bwana. Umwambie Bwana, nimekuja, tenda jambo katika maisha yangu. Wimbo ambao umeimbwa ya kwamba turejeshewe. Ninajua huu mama hakuwa na amani. Najua huu mama alikuwa na mambo mengi alikuwa anapitia. Najua hata pengine pesa zake zilikuwa zimekwisha kwa sababu ya kutumia, kwa sababu ya kupelekea waganga. Napenda vile Biblia inasema waganga hata leo wako, hata leo tunawaona. Lakini nataka kukwambia aje, suluhisho yako haiko huko. Katika jina la Yesu Kristo. Jawabu lako alipo huko. Jawabu lako liko na Mungu peke yake. Ndiye akikutendea, anakutendea kabisa katika jina la Kristo Yesu. Huyu mama, mkutano ulikuwa pale. Wengi walikuwa wanasukumana. Na ninataka kuona imani hii, nataka kukuonyesha. Ni imani ambayo haiwezi suilika. Ni imani ambayo hakuna mtu anaweza kumshika mkono amsuirie. Imani hii ni ile unapita na mtu. Imani hii ni ile unasema nitaenda. Imani hii ni kiango ya hali ya juu sana. Pendo, nataka kukuambiaje, kuna hali ambayo unapitia, aidha ni ya kifedha,
Aidha ni ya kimwili ama ukachoka na maisha yako ya kiroho, unaona imefinyiliwa, imegandamizwa. Huwezi omba tena, huwezi funga tena, huwezi enda chachi tena, huwezi fanya chochote. Yani unasikia roho na moyo wako umegandamizwa. Kama vile mtu ambaye anafanya biashara, anaona nikifanya hii inaanguka, nafanya ile ingine ileti faida, nafanya ile ingine ni ya kuchekelewa. Usivunjike moyo. Kuwa na imani kama huyu mama. Anasema mkutano ulikuwa mwingi, watu walikuwa wanasongamana mahali pale, lakini akapenya katika jina la Yesu. Ni lazima upenye, ni lazima uamue, ni lazima ukwe na azimio. Kama utauona wema wa Bwana, kama utaona matunda, ama kama utataka kupokea uponyaji, lazima uamue. Lazima upigane vita. Lazima utoke mahali ulipo. Lazima utoke kwa hiyo kitanda. Lazima utoke kwa hiyo kiti. Lazima utoke mahali umekaa na umwamini Bwana. Useme ya kwamba Mungu anaweza kunitendea. Kama hata tukiwa tuko pale nje, lakini katika hali zote nataka kukuambia ya kwamba Mungu wetu ni muweza. Hiyo shinda imekuweka chini kwa miaka ngapi? Huyu mama ni miaka 12. Hiyo pepo ilikuwa imemkalia. Hiyo roho ilikuwa iko ndani yake. Ilimsumbua miaka 12. Mpaka wakati ule aliona ya kwamba sina pesa tena, sina msaidizi mwingine isipokuwa kwa huyu Yesu Kristo. Pendo, acha nikwambie, alipofika pale akagusa pindo la Kristo Yesu, maandiko inasema ile damu ilikoma mahali pale. Yani akapokea uponyaji wake saa ile ile. Nataka kukuambia aje, unaweza kupokea saa ile ile, imani yako inainuka. Unaweza kupokea muujiza wako mahali ambapo Bwana Yesu alipo. Hapo ndio kuna kila kitu. Tunaimba tunasema mahali Yesu hapo, hapo kuna kila kitu. Kwa hivyo nataka kukuambia aje, kuna kila kitu unapomwamini huyu Yesu. Alipomgusa pindo, maandiko inasema na ile damu ikakoma, na Yesu akasikia, na akasikia nguvu zake zimemwishia. Akaanza kuuliza wanafunzi wake, ni nani amenigusa? Maandiko inasema huyu mtumishi wa Bwana akamwambia hapa, unaona umezungukwa na kusongwa na watu wengi. Yesu akamwambia, mimi nimeguswa ni kwa sababu kuna nguvu zimenitoka. Nguvu kuna zile zinamtoka wakati alipomgusa. Nataka kusemaje? Ili vasi wakati wa Agano la Kale, kuna vasi watumishi wa Mungu walikuwa wanaiva. Kuna vile ilikuwa imetengenezwa na wana wa Israeli walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua vasi lile linamaanisha nini. Wakati limevaliwa na watu wa Mungu, walikuwa wanajua ya kwamba our help come from the Lord. Yani msaada wetu utatoka kwa Bwana. Miujiza yetu itatoka kwa Bwana. Kukombolewa kwetu tagusa. Nataka kukuambia aje mpendo, ni lazima ujue ni nini utagusa nayo Yesu, ili kwamba na wewe aweze kukutendea. Yule mama alisema nitagusa pindo la Yesu mwana wa Mungu nipate kupona. Na alikuwa anajua ili vasi linamaanisha ya kwamba msaada wangu utatoka kwa Bwana. Msaada wetu leo mpendwa utatoka kwa Bwana. Hautatoka kwa waganga vile maandiko inavyosema. Alienda kupeleka vitu vyake kwa waganga. Waganga hawakumsaidia. Marafiki hawakumsaidia. Ndugu zake hawakumsaidia. Dada zake hawakumsaidia. Lakini alipoamua kumuona Yesu, Yesu ndiye alimsaidia. Msaada wako unatoka wapi? Kuna wakati tunaimba, tunasema msaada wangu utatoka wapi? Wacha nikwambie, msaada wako utatoka kwa Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Umemwamini. Imani yako umeielekeza kwake. Tumaini lako umelielekeza kwake. Mpendo, wacha nikwambie, ukiwa na imani ambayo inaumba, huwezi pokea. Huyu mama imani yake ilikuwa ni ile sitasuiliwa, ilikuwa ni ile sitasimamishwa, ilikuwa ni ile ya kuamua ni mpaka ni mgusa. Na alipogusa hilo vazi ambalo walikuwa wanaamini wana wa Israeli,
msaada wangu uko kwa Bwana. Mungu alijidhihirisha. Bwana alijidhihirisha. Nguvu zilishuka. Ile pepo ikatoka. Damu ikaacha kutoka saa ile. Nataka kukuambia aje mpendwa mchana wa leo. Bwana Yesu huwa anaweza. Mungu wetu huwa akona nguvu. Ni shinda gani imekusumbua? Ni matatizo gani imekusumbua? Kusononeka ni sawa, lakini isikusuilie umuone Bwana. Kulalamika kwako sikusuilie kumuona Bwana. Hali ambayo unapitia isikusuilie usione Mungu. Hiyo ni mahali pa kukanyanga. Na useme nataka kuinuka nikaone mapenzi ya Bwana. Nikaone nguvu za Mungu zikidhihirika. Nikaone suluhisho katika maisha yangu. Yule mama nakwambia hakuna mtu angemsuilia. Yule mama nakwambia umati hakuogopa ati watasema namna gani. Siku ya leo tunaogopa watu watasema namna gani. Watu wataambiana namna gani. Yule mama alikuwa anajua ameishi katika kuchekelewa, ameishi katika aibu, ameishi kwa machozi. Na kuna watu wanaishi kwa machozi. Unasikia aibu, hata wengine usikia aibu. Hata sherehe ikiwa kweli, unasema mimi sitaenda. Niko na aibu, sina chochote ya kwenda pale, sina mavazi ya kwenda pale. Yani unasikia aibu. Leo nataka kukuambia aje, Bwana atakurejeshea chochote ambacho umepoteza. Huyu mama alipopona, na kuambia hata wale walikuwa maadui walienda kumsalimia. Hata wale walikuwa wamekataa kwenda kwake kwa sababu ya hali mbaya walianza kwenda kwake. Hata marafiki waliopotea kwa sababu ya hiyo shinda walianza kumtafuta ili kwamba wamuulize na ilikuwa aje na ni kwa nini hukumuogopa. Ni tamanio la moyo wangu utoke katika hiyo hali. Watu wakuja wakuulize ni mbinu gani ulitumia, ni maombi gani ulitumia, ni njia gani ulitumia. Nawe utawaambia ya kwamba nilimwamini mwana wa Mungu, niliamini uponyaji wangu uko kwa Bwana, niliamini msaada wangu uko kwa Bwana, niliamini ya kwamba ukombozi wangu uko kwa Mungu peke yake, niliamini ya kwamba nikiwa na imani kuna jambo litatendeka. Pendo, acha nikwambie, watu waliposongana na kukaa kumkaribia, watu wakaanza kuulizwa na Kristo, ni nani amenigusa? Na Petero akiwa akijua ya kwamba hakuna mtu atasema na hata wengine watakana, akasema ya kwamba walipokuwa wakiulizana na hakuna mtu aliweza kuleta jawabu, yule mama akasema ya kwamba wacha niende nikajieleze. Na maandiko inasema ya kwamba akaja kwa Kristo Yesu akitetemeka, akaja akijiuliza ndani yake, kwani nimefanya nini? Akatetemeka mbele za Bwana. Na maandiko ikasema akaanguka mbele za Bwana. Pendo, wacha nikwambie, ni vema kuanguka mkononi mwa Mungu. Ni vema kuanguka mkononi mwa Kristo Yesu. Ni vema kuanguka katika uwepo wa Bwana. Ni heri kuanguka mkononi mwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Watu hupenda kuangukia vitu na kuinamia vitu ambavyo havikusaidii. Sanamu unainamia. Vitu ambavyo haviongei unainamia. Vitu ambavyo havina msaada unainamia. Unaviabudu. Huyu mama akakuja na akatetemeka mbele za Bwana. Maandiko ikasema akaanguka. Njia moja ya kumheshimu Yesu, njia moja ya kumwabudu, njia moja ya kumwambia sifai, njia moja ya kumwambia nimeshuka na wewe Bwana ukaendelee kuinuka zaidi, njia moja ya kunyenyekea. Wapendo, wacha nikwambie, Mungu akianza kufanya kazi katika maisha yako, ni vema ujue unafaa kuanguka mbele za Bwana. Ni vema ujue kumwabudu yeye. Ni vema ujue kumheshimu yeye. Kuna watu Mungu utendea na wanasahau. Kuna mtu Mungu uinua na wanasahau. Hata juzi nilisema wengine wanabarikiwa kuliko waendee kuanguka mbele za Bwana na kumwabudu Mungu peke yake. Wanatoka katika uwepo wa Bwana na kwenda kuabudu baraka. Mchana wa leo nataka kukwambia aje, abudu Mungu, abudu yule ambaye ni mpeanaji,
Huyu mama akaanguka mbele za Bwana na akaanza kujieleza ya kwamba vile ameteseka, ya kwamba vile ameuza vitu zote, ya kwamba vile hali imemfinyilia. Pero acha nikwambie, ni Yesu utaelezea peke yake shinda zile unapitia. Ni vizuri kuelezea, lakini katika moyo wako ni vema ujimwage mbele za Bwana. Umwambie, hii hali imenichokesha, nimechekelewa ya kutosha, nimekaa hapa kwa muda mrefu, nimetumia vitu zangu zote mpaka nikakuwa maskini, nimechekelewa na nimetengwa. Nimekuja kwako Kristo Yesu ili ukapate kunitendea. Kwa Yesu kuna nguvu za uponyaji. Kwa Yesu kuko na ukombozi. Kwa Yesu kuna chochote tunachohitaji. Umepoteza nini? Ni nini adui ameiba? Ni afya ya mwili wako? Umekaa kwa miaka mingapi? Ni nini adui ameiba katika familia yako? Umelia kiasi gani na kwa miaka ngapi? Leo nimekuja kukuambia ya kwamba kuna Yesu muweza, kuna Yesu atendaye, kuna Yesu inua, kuna Yesu ubariki, kuna Yesu urejesha. Leo ninaomba ya kwamba chochote kile adui ameiba katika maisha yako, Bwana akurejeshe. Iwe ni afya arejeshe. Haleluya, katika jina la Kristo Yesu. Kama umepoteza fedha, akurejeshe katika jina la Yesu, kwa sababu yeye utenda mambo. Alitendea huyu mama. Hata wewe ukimwamini atakutendea. Hata wewe ukimwamini atashuka hata mahali ulipo, hata kama ni kwa nyumba, hata kama ni barabara. Yesu yukila mahali. Ni wewe utamuonyesha hali yako jinsi ilivyo, na muite yeye na uamue kumugusa. Leo nimekuja kukuambia, gusa Yesu, gusa pindo lake, na utauona ukombozi, utauona wema wake, utaona utukufu wake, utaona matendo makuu. Ni kwa sababu ni wa huruma, ni kwa sababu hii kazi ameifanya pale msalabani. Maandiko ikasema ya kwamba akaanguka yule mama, akaanguka mbele za Yesu Kristo, na akaanza kueleza mbele ya watu kile amepitia. Pedro, nataka kukuambia, hali ambayo unapitia haitakuangamiza. Huyu mama, hiyo hali haikumwangamiza. Mtu akitokwa na damu hufa, mtu utoka na damu ukauka. Lakini angalia huyu mama, Mungu alimuhifadhi mpaka ikafika miaka 12 ili aweze kujidhihirisha, ili aonyeshe dunia ya kwamba yeye ni mponyaji na hakuna hali hawezi ponya, hakuna ugonjwa hawezi ponya. Yesu ni mponyaji. Naamini wakati wote alikuwa anaishi duniani, alikuwa anasikia Yesu, alikuwa anasikia matendo ile anatenda. Lakini ile siku aliamua kutoka kwa nyumba yake, ndio mambo ilianza kubadilika, ndio baraka zilianza kuja katika maisha yake. Huyu mama akaanza kueleza kile amepitia. Amepitia kwa waganga, amechekelewa, amelia, amefanya vituko, amefanya mambo na hakuna msaada kule. Akakuja akasema, ni mimi nimekugusa Bwana, ni mimi nimekugusa. Hii hali nimekuwa naye kwa miaka 12. Nimeteseka usiku, nimeteseka mchana, nimeteseka katika hali zote. Watu wameniacha, watu wamenichekelea, watu wamenisungumza, watu wamenidhiaki, watu wamenifanya mambo ambayo ni moyo. Kama vile hiyo hali hii unayopitia, kuna watu wanakutoroka, kuna vitu watu wanakuzungumza, yani mpaka unaona eli ukae peke yako. Pedro anakuja kukuambia usikae peke yako, toka nje ukaguse Yesu. Simama, toka nje ukamguse Bwana Yesu. Enda mahali uwepo wa Bwana ulipo, enda mahali watumishi wa Bwana wapo. Ukimgusa Yesu, yeye ndiye atakuponya, kwa sababu ni mkombozi, kwa sababu ni mponyaji. Na akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Nataka kukuambia aje, ni imani utainua dada.
Ni imani utainua kijana, ni imani utainua mama, ni imani utainua kila moja, ili ya kwamba ukaweze kuona matunda na ukaweze kuona miujiza. Na akamwambia Yesu kwa kinywa chake ya kwamba imani yako imekuponya. Mwanzo alikuwa mwanamke, lakini sasa Yesu anamuita binti. Anamwambia binti, imani yako imekuponya. Wacha nikwambie, wakati ambapo uko kwa shinda wewe ni mtu tu, lakini wakati unapata urejesho, hata heshima yako unarudishiwa, afya ya mwili wako unarudishiwa ama unarejeshewa, unapata kibali, unapata kukaribishwa, unapata kuwa na wengine. Huyu mama alipopona, naamini alianza kwenda hata katika nyumba ya Bwana. Naamini alianza kutembelea kila mtu, kwa sababu hali ile alikuwa nayo mbaya ishaondoka kwa kumgusa Yesu mavazi lake. Akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Pendo, ukikuja kwa Yesu ni imani utainua. Ni imani. Yesu anataka kuona hiyo imani. Usiinue magonjwa, usiinue shida, usiinue matatizo, usiinue hiyo hali ya kwamba imenifinyilia, ya kwamba nimevunjika moyo, ya kwamba nimekata tamaa. Naamini huyu mama hakukata tamaa. Alikuwa anasema siku moja Mungu ataniponya, Mungu atanionekania. Hata wewe kuwa na imani ambayo inakwambia nitaishi, na si kuishi tu, bali niuone wema wa Bwana, bali nione matunda, bali nimtumikie Bwana. Akamwambia binti, imani yako imekuponya. Mbeleni alikuwa anaitwa mwanamke, sasa anaitwa binti. Ni kwa sababu amebadilishwa, ni kwa sababu sasa ako na furaha, ni kwa sababu sasa anaweza cheza mbele za Bwana, ni kwa sababu anaweza ruka. Binti yangu, imani yako imekuponya. Na akamwambia enenda kwa amani. Wacha nikwambie mpendwa msikilizaji, ukipokea chenye umepoteza, amani hushuka katika maisha yako. Ukipokea chenye adui alikuwa ameiva na Mungu amekurejeshea, amani inashuka katika maisha yako. Pendo msikilizaji na mtazamaji, nataka kukuambia ya kwamba kuwa na imani ambayo italeta uponyaji. Sema mambo haya Mungu wangu anaweza. Sema mambo haya Mungu wangu anatenda. Sema hakuna jambo ngumu kwa Bwana. Kwa sababu huyu mama aliona hakuna jambo ngumu kwake. Aliona nikikuja kwa Kristo Yesu atatatua shinda zangu zote. Kwa hivyo akaenda pale akiwa na imani, akiwa anajua mimi sitaki mambo mengi, ninataka tu kugusa. Pendo, unagusa nini siku ya leo? Shinda tulio nayo, watu wanaenda kugusa vitu vya dunia. Shinda tulio nayo, unaenda mahali hakuna mashauri ya maana. Shinda tulio nayo, unaenda kwa watu wanakupoteza zaidi. Mchana wa leo wewe unanisikiliza, rudi kwa Kristo Yesu, ndio kuko na jawabu. Kurudi kwa Kristo ndio kuna ukombozi, ndio kuko na msaada, ndio kuna amani, ndio kuna uponyaji, ndio kuna kukombolewa, ndio kuna kitu chochote chenye utahitaji. Yesu ako nacho. Adhuhuri ya leo, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu anaweza. Atakutoa kwa hiyo aibu, atakutoa kwa hiyo mambo unapitia, ya kwamba unasikia kana kwamba dunia imegeuka. Kuna mtu ukipitia jambo, unaona dunia ni kama inaisha, unaona hakuna tumaini tena, hata mawazo inakwambia eli nijiue. Leo nimekuja kukuambia kujiua sio suluhisho, kujitenga na watu sio suluhisho. Suluhisho kuja kwa Muumba wako. Ako na jawabu lako, ako na uponyaji wako, ako na kile unahitaji. Tamanio la moyo wako atalitimiza. Kuja kwa Kristo Yesu, na ukuje ukiwa na imani, usikuje ukiwa na sababu. Saa ingine Mungu anataka kutenda, lakini wewe una sababu. Saa ingine Mungu anataka kukugusa, lakini umefunga moyo wako. Saa ingine Mungu anataka kukutembelea, lakini umefunga njia zake. Saa ingine Mungu anataka kukuinua, lakini unajiuliza ni mimi. Saa ingine Mungu anataka kutenda vitu
ambavyo ni vya kipekee katika maisha yako, lakini unatoka katika mapenzi ya Mungu. Mchana wa leo nimekuja kukuambia ya kwamba Yesu wetu anakupenda, Mungu wetu anakuazia mema, ana mpango mwema kwa sababu ya maisha yako. Kile ambacho umepoteza, afya ya mwili, furaha uliokuwa nayo, amani uliokuwa nayo, kicheko uliokuwa nacho, Mungu wetu ni muweza na atakurejeshea, kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Wewe uko na sehemu yako ya kukumwamini, naye ako na sehemu yake ya kukuponya. Jifanyie kazi mpaka hiyo imani ikaweze kukua. Ni imani ya kupokea, ni imani haiwezi suilika, ni imani ambayo haijali, ni imani ambayo iko na nguvu, ni imani ambayo Mungu akiona na kuitazama anashuka na option nyingine na anakuja kukutendea, kwa sababu yeye utasema neno lake na kulitimiza. Maandiko inasema ya kwamba alituma neno lake lituponye. Kwa hivyo yeye hutuma neno likuponye. Hata mchana wa leo ili neno linafaa kuponya, linafaa kubadilisha maisha yako, linafaa kuleta furaha, linafaa kuleta suluhisho. Ukifuatilia kuna suluhisho, ukiamini kuko na suluhisho, ukiweka tumaini lako kwa Mungu kuko na jawabu. Ni kwa maana Mungu wetu hajawahi shindwa na chochote. Maandiko inasema Isaia 53 and verse 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Yesu alijeruhiwa kwa makosa yetu, yani alipigwa mijeledi, yani alitandikwa kwa makosa yetu, akakuwa na majeraha kwa sababu ya makosa yetu. Na maandiko inasema alichuburiwa kwa maovu yetu. Hata maovu yetu ikamfanya achuburiwe, ikamfanya ateswe pale msalabani, ikafanya atandikwe pale msalabani. Na maandiko inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Nataka kukuambia aje, Bwana anaweza kukusamehe, Bwana anaweza kukuponya. Aliambia yule mama, imani yako imekuponya, enda kwa amani. Inamaanisha aje? Umesamehewa dhambi zako zote, umeponywa mwili wako na mawazo yako. Sasa enda kwa amani, enda ukafurahie maisha yako, enda ukamtumikie Bwana, enda ukashuhudie kile umetendewa, enda ukatie mwingine moyo. Mchana wa leo nakwambiaje? Kwa kupigwa kwa Kristo umepona, kupigwa kwa Kristo umetendewa mambo makuu. Kwa kupigwa kwa Kristo Yesu umebarikiwa na umetendewa. Na kimalizia nataka kukuambia ya kwamba ukimwamini Bwana, ukikuja mbele za Bwana katika hali zote, kwa sababu yeye anaweza, atakutendea mambo makubwa. Na anasema katika jina la Yesu, ni mimi nasema sasa, nasema katika jina la Yesu, yule mama alipofanyiwa hayo mambo, aibu iliondoka kwake, kilio kikaondoka kwake, yani kutumia mali yake ovyo ovyo ama hasara ikaondoka kwake, kule kutengwa ikakuwa sasa hiyo sio sehemu yake tena. Ukibadilishwa maisha yako na Mungu, unapokea furaha, unapokea amani, kicheko inakuja, furaha inakuja. Yani anakupatia kile ambacho ulikuwa unataka. Iwe ni mawazo anarudisha, iwe ni moyo umejeruhiwa anarejesha, iwe ni kitu umepoteza anakurudishia. Ni kwa sababu kwa kupigwa kwake tuliweza kupona. Wewe ambayo unasikia uchungu katika maisha yako, huyu mama alipitia zaidi. Wewe ambayo umesikia umevunjika moyo, ni kana kwamba maisha haya hayana maana tena kwako, kuja kwa Yesu, anaweza kukutendea mambo yote. Yeye ni muweza, yeye ni mwaminifu, yeye utenda mambo makuu. Yeye ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo Yesu anaondoa aibu zetu leo. Yesu anaondoa kilio chetu leo kwa wanaolia, kwa wanaotumia pesa zao kwa mambo ambayo sio mapenzi ya Mungu. Wale ambao wanapoteza vitu vyao,
wale ambao wanasikia wamefika mwisho, Yesu anakuja kukutendea. Yesu anakuja kukutembelea. Inuka mahali ulipo, enda umuguse pindo lake. Inuka mahali ulipo, enda uweponi mwa Bwana. Inuka mahali ulipo, mwambie Roho akusaidie. Utasaidika na utakuwa wa baraka. Huyu mama alipopona, naamini alienda kijijini akisema Yesu ni mponyaji, Yesu ni mkombozi, Yesu anaweza, Yesu ananitendea, Yesu amenisafisha, Yesu ameniondolea aibu. Hata na wewe Yesu anaweza kuondoa aibu. Hata na wewe anaweza kubadilisha afya ya mwili wako. Wengine wanachekelewa kwa sababu ya afya ya mwili yao. Leo nakuja kukuambia, weka imani yako kwa Bwana. Atarejesha afya ya mwili wako. Atakutembelea kwa sababu yeye ni Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akutende mema. Jua ya kwamba Yesu anaponya. Jua ya kwamba Yesu anarejesha. Jua ya kwamba Yesu huleta kicheko na furaha. Jua ya kwamba Bwana anaweza kukutendea. Furaha uliopoteza, imani ambayo uliopoteza, mambo ambayo yote umepoteza, Mungu wetu anaweza kukurudishia. Ni furaha yangu kujua ya kwamba mpendo, utafuatilia neno la Bwana. Na kila wakati sikia neno la Bwana sema ni lako. Pata ufunuo wako wa kibinafsi, ndio likapate kukusaidia na kukuinua katika maisha yako. Nataka tuombe, alafu tutaenda kusoma jumbe chache. Wengine hawana ugonjwa lakini mioyo yao haijampata Kristo Yesu. Wengine hawana amani katika mioyo yao, lakini Yesu akiingia utapata amani. Nataka niombe na wewe ambao huna Yesu ndani yako. Ni vizuri kumpokea Yesu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia neno lako na nimeliamini. Na mchana wa leo naomba unisamehe dhambi zangu zote na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nitakiri kwamba Yesu wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Wacha tuombe. Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru kwa msikilizaji na wale ambao wamefuatilia Bwana. Asante kwa kila mmoja wao. Tumenena neno lako la kweli. Tumenena neno lako kulingana na vile ulituliweka katika mioyo yetu na vinywa vyetu. Na sasa Mungu, ninaombea wale ambao wanasikia wako katika hali kama ya huyu mama, ya kutokwa kwa damu, na wengine sio damu. Wengine ni mambo ya dunia, wengine ni miili yao, wengine ni jambo wanapitia ngumu na wanashindwa wanapeleka wapi. Leo Bwana, nimewaambia kwamba wewe ndio suluhisho, wewe ndio jawabu. Nina imani ya kwamba Mungu wangu ufungue macho yao wapate kujua wewe ni Mungu aliye na jawabu. Na kwa wale ambao Mungu anatazama kupona, leo ninaunganisha imani yao na yako katika jina la Yesu. Nakataa magonjwa, nakataa aibu, nakataa hali za kila aina ambazo zinaweza kukufanya usikie umedunishwa, ambazo zimekufanya ujitenge na wengine, ambazo zinakuonyesha maisha imefika mwisho. Hiyo hali yote na hayo mapepo yote na yakataa na kuyakemea katika jina la Kristo Yesu. Nakataa magonjwa ya kila aina ya kurithi, kupokezwa na kutamkiwa katika jina la Yesu. Ya kiukoo na mapepo ya kila aina na yakemea kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ambayo yanajiita majina, jina la Yesu Kristo liko juu ya majina mengine yote. Na leo haya magonjwa na yamulisha yatoke kutoka kwa miili ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Bwana, ulituma neno lako lituponye na adhuhuri ya leo. Wacha neno lako liponye yule ndanda, yule ndugu ambaye amevunjika moyo, yule ndanda ambaye amekata tamaa. Bwana, ninaomba ya kwamba neno hili liwainue viwango vingine. Neno hili lilete uponyaji katika jina la Yesu. Sasa na nena uponyaji kutoka kichwa hadi nyayo za miguu yako. Pokea uponyaji, pokea ukombozi, pokea uhuru wako tena, pokea furaha yako tena. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, usiwailia, usiwai sononeka. Yesu amekutendea. Asante Bwana. Nafunika wote kwa damu ya Yesu. Ni kwa jina la mwana wa Mungu tunaomba na hata kuamini. Sema amen.